mtoto wako. Si mtoto wangu. Eh, kazi gani hiyo unafanya? Baba aliniambia, aliniambia niokote chuma ndo auze nipate kukula. Amemwambia vile unamtuma arogote chuma ndio apate chakula bwana. Eh, una hakika? Na uhakika. Peleke hii mzigo. Na ukikuta mama yake usimpatie. Kwa hivyo usije ukaniongelesha hivyo. Hapa ni kijiji changu na mimi naenda, narudi, natembea vile ambavyo nataka. Mlione yomao. Yomao ilikuwa mawe. Kai hadi sivyo ndapata. Nyamazeni watu wa eo ongee. Muone. Washa vyombo, umekimaza kuosha vyombo, ufue manguo, ukimaza kufua manguo, uende kwa shamba uchune mboga. Sasa amka. Amka. Unalala hapa aje? Wewe kazi yako tu ni kukaa, kukula, kulala peke yake. Ebu amka. Unajongo mtoto na kumwe mzee sana. Ebu kwanza ndo kafunge gate ndo niongeleshe. Sasa nikifunga gate, gate nakuosha nini? Twende kwa nyumba hapa nikuone. Enda ufunge gate, umelala hapa hivyo uwezo akiingia ndani na kuja ibe mtu ama ibe kitu yote. Wakikucha natamani wakuipe wewe. Waibe mimi. Kama nyinyi walimu wao, walimu wa mtoto Leila. Naweza kupata mawili matatu kutoka kwenu. Kwa vile nimemwangalia, I've been observing and I think she's really performing poorly in class. Najua nimekuletea maji. Nimekuletea maji mimi? Hujanitisha lakini. Unaona vile kuna waka na unajua unapendanga maji. Hapo ni kwangu. Ushawa yuna get kama hii kwetu. Friend, I love you. You see? I love you too. Kuna mtu kwenu ambaye anajua Kizungu. Mimi ni mamako. Nakuuliza mimi ni mamako. Mamako si yuko kwa town. Kazi yake anajiburudisha. Anaweka mguu kwa ingine. Na mimi hapa nahangaika na wewe na hapa hapa unakula kula vitu stuzi. Hello. Nasema Leila amegongwa na mamake vibaya sana. Ati amepigwa. Hebu tukutane hapo mbele hiyo junction. Eh, nikoje hapo mimi nakuja saa hii. Tena tuita mwizi na tujoin mwibia. Hata tuitaje mwizi. Leo tunaenda huko atajua juu. Nikatie pesa zangu wewe na sitaki na wewe. Hebu yakere pesa zangu kwa mkono. Hata pesa zangu na mimi sitaki na wewe. Hebu yakere pesa.